Yes, mambo vipi mfuataji wangu? Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika channel yako pendwa hii hapa, ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai wa channel yako pendwa hii hapa. Mbele yako ni bro ambaye alikuwa anasali kwa mchungaji kiboko ya wachawi. Nadhani mnafahamu kwamba siku za hivi karibuni aliweza kufungiwa. Kwa hiyo huyu ni mmoja wa shuhuda ambao ameweza kutapeliwa pesa nyingi sana, ameweza kuibiwa, ameweza kufanyiwa ujambazi ambao pengine anajutia maisha yake yote. Na ujambazi huo umeweza kumhusisha yeye na familia yake nzima, nikimzungumza watoto wake pamoja na mke wake. Nadhani anaweza kawa sio mgeni mbele ya macho yako. Cha muhimu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambayo utapata matukio yote ambayo yanaendelea zidi ya hai ili kanisa ambalo limeweza kufungiwa na serikali yetu. Brother yetu, habari ya uzima? Salama, habari yako? Nzuri. Baada ya ile hali kutokea, unahisi umejifunza au umekoma, yani kwamba umeteswa kimani? Ni kweli, yani nimejifunza vitu vikubwa sana. Nimejifunza vitu vingi ambavyo na imenipa imani ya kwamba sio makanisa yote ambayo tunakuwa tunaenda yanafanya sahihi. Wengi wanafanya makosa makubwa. Na asilimia kubwa niliamini kwamba kwa sababu kanisa kubwa, na mimi nilitegemea kwamba kwa kanisa hili lilikuwa linanipa imani. Kwa jinsi lilivyokuwa na muonekano mkubwa mzuri. Umesema ulimpa kiasi gani? Nilimpa milioni, mara ya kwanza nilimpa milioni 5. Mara ya pili nikaja nikampa milioni 25. Na wewe ulikuwa unahitaji nini kwenye hizo hilo ulizokuwa nampa? Mimi nilikuwa nahitaji pesa. Hizo pesa ulizokuwa unampa ulikuwa unaona sio pesa au tamaa? Nilikuwa nahitaji pesa zaidi ya hizo, kwa sababu nilimwambia nahitaji milioni 200. Nilivyohitaji milioni 200, akaniambia una pesa kidogo nyumbani, ulete tuzibariki. Nikala mimi na mke wangu, kama nakumbuka ndugu nakumbuka vizuri, nakumbuka vizuri. Kwa mara ya kwanza ni mara ya kwanza kabisa nilizungumzia kwamba mchungaji alituambia hivi, una pesa kidogo uende ukailete ili niweze kuiombea niibariki, iongezeke hiyo pesa ambayo naitaka wewe, mimi milioni 200. Mke wangu tukashauriana, tukamwambia bwana tupeleke milioni 5. Baada ya kupeleka ile milioni 5, baada ya kupeleka mchungaji akasema kwamba ongezeni zingine, kaongeze nyingine. Baada ya kuongeza zile nyingine, kumbe kama unakumbuka, kumbe mke wangu anaonekana anatembea na mchungaji. Tushie kwanza hapo. Umesema ulimpa hizo hela na ulikuwa unampa kwa maandishi, kwa makubaliano, au mlikuwa mnapeana kwenye utaratibu gani? Mchungaji, unajua tu, yani unajua mchungaji hawezi kusema hata nampa, kwa sababu otherwise tunamwamini. Yani tunamwamini, yani tunamwamini vile, yani tulimwamini kupitiliza. Kwa hiyo ina maana unampa kama mama, kama unavyompa mama, kama unavyompa baba, kama unavyompa kaka. Tulimpa kama tunavyomwamini, kwa sababu kifupi sasa hivi huna kitu cha kudai kutoka kwake. Ni kweli kweli sina kitu cha kudai, ila intu inaniuma sana, ndio maana ikabidi nifike media niweze kuzungumza kwenye ile ambayo limenikuta, ili watu wengi waamini kwamba, watu wengi wanaamini kwamba makanisa yote yanasaidia au yanasambaza neno la Mungu, kumbe yanazidi kutuumiza watu. Watu tunazidi kuumia. Mtu unakuwa na tatizo, unaenda kutaka kusaidiwa, lile tatizo linakuja kuwa kubwa zaidi ya lile ambalo ulikuwa na unalitaka. Maandiko matakatifu, Biblia inasema samehe 70 times 70. Umesha samehe yote hayo au bado kuna kisasi ambacho unatamani ukirudishe? Kwa sababu pia kurudisha kisasi ni haki yako. Mimi kiukweli hilo siwezi kukubaliana nalo. Hiyo pesa yangu ni nyingi sana. Kwa hiyo utafanyaje sasa? Unamtafuta mchungaji akulipe au utatumia njia gani ili uweze kurudisha pesa? Yaani kwa hali na yoyote, na ndio maana nikafika hapa mtangazaji ili niweze kuzungumzia, ili popote alipo anisikie. Pesa yangu mimi naihitaji kwa hali na mali. Nitamtafuta kivyovyote kokote anakopatikana. Hiyo pesa yangu mimi haiwezi kuliwa hivi hivi kiurahisi. Nitamtafuta kokote kule kinakowezekana. Kwa sababu haiwezekani kwamba mke wangu kwanza amchukue mke wangu. Alafu pia aichukue na pesa yangu.
kwa sababu kwa mara ya kwanza wakati naipeleka ile mimi sikuielewa, kwamba nilijua kwamba labda mke wangu, kwa sababu tunaelewana na tukapeleka na pesa. Wao baada ya kupeleka ile pesa naona ananiambia mbona pesa nyingine mmeiacha, kumbe mke wake, mke wangu mimi anamfikishia taarifa kwamba bado kuna pesa nyumbani, kuna pesa nyingine nyumbani, umeona eh. Kwa hiyo baadaye nikaja nikagundua kwamba anayempeleka taarifa huyu kumbe ni mke wangu, baada ya kugundua kwamba mke wangu ana mahusiano na nikuja kuzikuta message kwa mke wangu za mchungaji huyu, za mchungaji. Halafu baada ya hapo amenichukulia milioni 30 ya kwangu. Umesema nyumbani kabisa ni Morogoro, na mara nyingi baada ya kuona mchungaji kama ana namna ya miujiza hivi ya kupata utajiri, mlifungasha vinago vyenu kutoka Morogoro mpaka hapa Dar es Salaam. Morogoro mlikuwa mnasali kwenye dhehebu gani? Labda iko inaitwa Pentecost. Kule ulihisi mchungaji sio mtu bora kwako, au ulihisi sio mtu sahihi kwako? Mara ya kwanza niliona kwamba sio mtu bora, nikaona ngoja niende kwenye hilo kanisa. Sio mtu bora kwa maana ipi? Kwamba ana mahubiri yake hayaleti maana au hayaleti matokeo? Niliona kwamba, nadhani kwenye fikra niliona kwamba haileti maana. Kwa hiyo kute kuleta maana kule kwamba ndio nikaenda kutumbukia kwenye shimo zaidi. Unajua watu wengi tunatapeliwa kwa njia tofauti sana. Naweza nikatoka sehemu ambapo ninaona pako sahihi, kumbe ninaenda kujitumbukiza kwenye shimo kubwa zaidi. Kwa hiyo niseme nikiri tu ukweli kwamba sehemu nilipokuwa nimetoka, kumbe nilitoka sehemu sahihi, nikaenda kutumbukia kwenye korongo au kwenye maji ya moto au kwenye maji marefu zaidi. Hiyo ndio wanasema uliruka, I mean mkojo ukaenda kukanyaga. Kukanyaga mawe. Mtazamaji, ni mkasa ambao pengine unaweza kujifunza kwamba dunia inaendaje. Lakini sio hivyo tu, unaweza kujifunza kwamba matatizo binadamu hayaishi sehemu yoyote, iwe vitani, lakini pia kama ambavyo unasikia hata kwenye masuala mazima ya dini au masuala mazima ya kiimani, ya kiroho, kuna mambo kama haya. Mchungaji anajiita kiboko ya wachawi. Kwa mara ya kwanza nafahamu wewe ni faza, unaelewa kwamba mtu kuna kitu, kuna status akijiwe, unaelewa kabisa huyu kitu gani anamaanisha. Ulivyosikia ni kiboko ya wachawi, wala sio mtumishi wa Mungu, wala sio nabii, wala sio prophet, wala sio nini. Ulivyosikia ni kiboko ya wachawi, ulitafsiri nini kwenye kichwa chako? Kwa sababu kama mimi waga nilifikiria kama ni mganga. Wewe ulifikiria kama ni mtu gani? Yaani aliposema kwamba kiboko cha wachawi, yaani ni mtu ambaye anaweza kuwakomesha wachawi wote. Yaani anawateketeza kwa nguvu za Mungu. Kwa mimi mategemeo yangu nilikuwa nategemea ni hivyo kwamba huyu ni kiboko cha wachawi, kwa hiyo nilitokea kumwamini kwamba kwa hiyo ulishaikorogwa mpaka ukaona kiboko cha wachawi anaweza kawa na msaada kwako. Anadhani ni tamaa tu ambazo zilifanya niende huko. Ila wewe hujawahi kurogwa. Mimi sijawahi kurogwa. Sasa dini yangu ni pesa. Mimi ni yangu ni pesa. Na ndio maana nilienda huko nikawa nahitaji pesa ili niweze kuipata hiyo pesa, hiyo milioni 200 ili niweze kufanya mambo mengine. Kwa sababu hata kanisani kwangu nilipotoka ndio wanatuombea kwamba maisha yenu yatabadilika. Nikawa naona hayabadiliki. Nilipokuja kwenda kwa mchungaji huyu kiboko wa wachawi, akaniambia bwana, hii kwangu ni changamoto tu ya kawaida. Amini hivyo utapata hizo milioni 200, tena utapata zaidi. Kwa hiyo ikanipa imani hivyo. Na mke wangu ndio alikuwa ananishawishi zaidi kwamba bwana, twende huku. Kweli tu tunasali huku, muamini huyu yuko safi. Wanawake siku zote ndio huaga wanakuwa na imani kali sana ndani ya nyumba, hiyo inafahamika. Nadhani mtazamaji, kuna picha hivi unaweza kuwa unaelewa, huyu ameweza kutapeliwa jumla hela nyingi sana ambazo umeweza kumsikia hapa akizungumza. Mbaya zaidi, unaweza kukuta mchungaji anaonekana kama vile anakutabiria kitu, kumbe mtu wako wa karibu ndo anampelekea taarifa mchungaji na inaonekana mchungaji ana miujiza. Kwa mchungaji, mimi ni mchungaji kiboko ya wachawi, alivyokuwa anakuambia kuna hela zingine ziko nyumbani, ulikuwa unahisi ameoneshwa kwa maono yake ambayo amebarikiwa, au kitu gani ambacho kilikuwa kina sense kwenye kichwa chako? Mimi nilihisi kwamba ameonyeshwa, yani kwamba nilijua kwamba labda mambo ndo yanaanza kufunguka. Na ndio maana hicho ndio kicho nipa imani zaidi. Naona. Sababu ndo bani nilitanguliza pesa kidogo nimpelekee, akaniambia wana kuna pesa nyingine imebaki. Kwa hiyo nikaamini kwamba hapa mambo yanaanza kufunguka, kama tu ameamua kuona kwamba kile pesa nilionayo kwamba nimebakiza. Nikaona kwamba akanipa imani ya kubwa. Lakini baada ya kumpa zile hela, akaniambia acheni hapa, nitaendelea kuzibariki mpaka leo. Unavyoamini, naenda mwezi wa pili. Sijapata pesa yangu, naona tu ananizungusha. Ananiambia tuendelee tukusali mpaka muda mwingine anakuwa ni mkali. Kifupi umetapeliwa na yeye kanisa lake limefungwa. Kifupi ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka simu sasa hivi haipatikani kabisa. Umempa pesa nyingi sana, vipi maisha yako yamekuwa loser au sio mbaya? Kuna baadhi ya vitu uliwekeza, mambo bado yanaendelea kwenda. Yaani umepoteza au bado mambo yanaendelea kwenda japo kidogo kidogo? Kiukweli kwa sasa hivi yani naenda najikongoja kongoja, kama ningelikuwa yani kama ni miguu, yani nimekatwa mguu mmoja, sasa naenda na mguu mmoja najikongoja kongoja. Naanza kifungu gani cha Biblia ambacho kwako ni the best sana sasa hivi unatamani wewe unakitumia? Kiukweli kwa mfano kama mimi naifahamu Wakorintho 7 inasema mwanamke hana mamlaka kwenye mwili wake zidi ya mume wake. Hiyo waga napenda sana kutumia hasa sojasi vijana. Kwa upande wako ni mstari gani kwenye Biblia ambao unapenda kutumia, wewe Mwanzo, Kutoka, Wakorintho na vitu vingine kama hivyo? Walumi 14 mstari wa 3 ambao unasema muheshimu mtu yoyote mkubwa kwako. Ndio nasema hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unamheshimu ule mkiboko ya wacheo kwa sababu ni mkubwa kiimani. Sana sana, nilimheshimu sana. Kwa hiyo kwenye Biblia mstari mwingine ambao labda unaojua au ulikuwa unafuata tu pesa, mstari una shida nayo? Mimi najua watu wanaosali wanakuwa wanahubiri sana, unajua. Yaani sio watu wepesi wepesi. Unajua mimi toka nimefika hapo sikuwa na muda mrefu. Kwa kweli basi labda mrefu. Unajua mimi kwanza nilienda kule kwa ajili ya pesa. Nilienda kwa ajili ya pesa. Kwa asilimia kubwa mambo mengine haya hata kama na Biblia na nini. Yaani mimi kiukweli yani nilikuwa sio sana. Ila mambo ya pesa au kiniambia wewe nitakuelewa sana. Kwanza yani kwanza asilimia kubwa, ndio maana ndugu mtangazaji, ndio maana ukinifuatilia mara ya kwanza nakwambia nilienda pale kufuata pesa. Hata nilipotoka kule nilikuwa kwa nasali, kule nilikuwa naenda tu bora mradi. Lakini mtu akiniambia kuhusu pesa lazima nitamsikiliza. Ukiniambia kuhusu michakato ya pesa huku na kule, yani nitakuelewa vizuri zaidi. Na ndio maana hapo ndo nilifika sehemu ikabidi nifanye nini? Nikawa serious kwenye kufuatilia kwenye hilo. Mtaani watu wanasema kuna majoka yanatema pesa. Mtu ukimsikia ameongea kauli hiyo, unamchukulia ni mtu aina gani? Au huyo namuogopa sana. Unaamini kuna majoka kweli yanatema pesa? Hiyo siamini. Hiyo siamini. Hiyo kwa kweli siamini. Yaani kwamba joka linatoma pesa. Kwa sababu mimi nilichokija kuamini kwamba kiboko wa wachao. Yaani kiboko wa wachao, unajua asilimia kubwa hapa duniani mtu ukimwambia kwamba mimi ni kiboko wa wachao, lazima mtu yeyote atakuamini kwamba anajua wewe ni mwamba. Wewe ni mwamba. Kwa sababu asilimia kubwa wachungaji yoyote anatoa mapepo. Mapepo na mapepo. Sijui kama unaelewa. Kila mtu nyumbani kwake wamezaliwa na wana masuala mazima ya kiimani, tunasema wana kinga zao ambazo zipo kiimani. Kwani mtu zile kinga ambazo ni asili za nyumbani kwao ni mapepo pia? Yale ni mapepo. Yale ni mapepo. Wewe anakuzuru nini? Unajua kuna baadhi ya vitu vingine ni kweli kwamba unaweza kuona kwamba ni kinga ya nyumbani, uweze kujua kwamba hicho kitu nacho kinahitaji nini ili uweze kuendelea, kwa sababu tunachokiamini asilimia kubwa tunamwamini Mungu. Tumezaliwa duniani na tunaishi kwa mafunzo ya matakatifu ya Biblia. Duniani unahisi Mwenyezi Mungu ametuagiza tuje tufanye nini? Tuje tuishije? Duniani Mungu ametuumba ili tuje tu, yani tuzaliane kwanza. Kitu cha pili tufanye kazi kwa bidii. Na ndio maana Mungu anasema fanya kazi kwa bidii nami nitakusaidia. Imeandika Warumi 14 mstari wa 5. Baada ya hapo tutakufa. Baada ya hapo tutakufa. Kitu gani ambacho kinampelekea mpaka unatamani useme una mapepo, watu wadondoke na nini? Kwa nini uanze kufikiria vitu vingine usifikirie ufanya kazi, utekeleze maandiko matakatifu alafu uishi? Yaani kwa nini uanze kufikiria wachao usifikirie kufanya kazi na vitu vingine? Inategemea sasa kulingana na vile mihangaiko unakohangaikia. Unakutana na changamoto nyingi katika mihangaiko. Yaani unahangaika huku na kule na pia ushawishi wa watu wengine, kwa sababu unapokutana na mwenzako anafanikiwa, unaona na mimi ngoja nijaribu kuingia hapa nipate ushauri niliofuata mwenzangu. Kwa sababu kupitia hivyo kuna watu wengine pia wanafanikiwa kupitia uchawi pia. Umesema Biblia, unafahamu kwamba Yesu Kristo msalabani aliteswa na alisulubiwa. Nadhani unafahamu the same, kuna watu walikuwa wanataka kumsaidia mwisho wa siku alisema nasemaje kameramani? Mwenyewe hujui, lakini mtazamaji anaweza kujua kwamba kuna mtu nadhani Petro anataka kumsaidia kumbebea msalaba, kuna mtu akasema sijisaidieni wewe na kizazi chako kama sikosei. Kwa nini jihangaikieni nyenye na watoto wenu? Jihangaikieni nyenye na watoto wenu.
kwa nini wewe usi, yani kwa nini uangalie mtu mwingine? Kwa nini usijihangaikie mwenyewe? Na kwa nini uamini changamoto hazipo ikiwa Yesu Kristo alipitia? Asi kwamba siamini kwamba changamoto zipo, na ndio maana nimekuambia kwamba changamoto zipo. Changamoto zipo, na ndio maana kama hivi kama unavyokuta nimekutana nalo mimi hili la kwamba kupeleka hii hela kwa mchungaji. Kwa hiyo changamoto sikatai kwamba zipo. Changamoto ni zipo, ni zipo kubwa, lakini ni moja katika ya uhangaikaji. Kwamba naweza nikapata aweni. Na mimi nia yangu kwamba nipate ile pesa ya haraka haraka. Kumbe haya mambo ndio naenda kutapeliwa. Ndio kama nilivyosema kwamba mtangazaji kwamba kwa nini hauamini kwamba changamoto hazipo? Kweli changamoto ni zipo. Changamoto zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi. Na ndio maana ya kufika hapa redio ni kwamba niweze kuzungumzia kwamba kuna watu wengine bado tunapenda tamaa. Tunapenda tamaa. Kama tamaa hiyo nikuta mimi. Yaani kutaka pesa nyingine, halafu pesa nilionayo ikachukuliwa. Sio kama umeamini. Ndio kama ukienda kwenye Biblia ukasoma mstari wa ngapi ule. Inasema hivi, chochote ulicho na kile ulichokuwa nacho ukanyang'anywa tena. Umeona? Ni nani huyu alinyang'anywa? Ni Petro kama sikosei. Yaani alikuwa sehemu ya comment. Alikuwa na ng'ombe wengi sana. Baada ya kuwa na ng'ombe wengi sana, akatamani kutaka kupata kikubwa zaidi, akataka aongezewe wale ng'ombe wapate wengi, yaani waongezeke zaidi. Na wale aliokuwa nao walinyang'anywa nao wote. Akabaki mwenyewe, baadaye akabaki kama majuto kwamba hasa na hiki nilichokuwa nacho. Baadaye akamwambia mrudie tu Mungu. Kwa nini usimrudie tu Mungu? Ndio kama mimi, haya ndio yalionikuta kwa sasa hivi. Yesu Kristo aliweza kujitoa kama sadaka kwa ajili ya wanadamu. Lakini pia nafahamu vifungu vya Biblia sijui sana, lakini kuna mtu aliambiwa apeleke mbuzi aliyenona kwa maana kama kafara, lakini pia Yesu Kristo alijitoa kwa ajili ya wanadamu kama kafara. Vipi kwa upande wako? Unaamini katika kafara? Katika kafara mimi siamini kabisa, siamini. Kwa unaweza kufanikiwa tu kwa kiboko ya wachawi anakupa, unampa hela anakupa hela zingine. Ni kweli kwa kiboko wa wachawi sasa mimi simuamini kabisa. Kwa hiyo na ndio maana sasa mambo ya imani ya kwamba wachungaji hao. Yaani mimi sasa hivi siwaamini kabisa. Na yaani sasa hivi na imani na imani yangu mimi mwenyewe. Yaani sasa hivi ukiniambia kusura la wachungaji sikuelewi kabisa. Kwanza tukupe pole sana, lakini pia mtazamaji naomba drop comment yako chini, andika pole sana. Basi tunashukuru kwa muda wako, asante kwa ushirikiano wako pia. Nashukuru pia. Mtazamaji binafsi nikutakia siku njema.